Je, unajua kwamba mboga ya mchicha ambayo mara nyingi hupatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu inaweza kuwa sehemu muhimu sana ya lishe bora? Watu wengi huona mchicha kama ni mboga ya kawaida tu ya kupika pamoja na ugali, wali au ndizi. Lakini ukweli ni kwamba mchicha una virutubisho mbalimbali vinavyoweza kusaidia mwili kiafya na kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini je, nini kinaweza kutokea unapofanya mchicha kuwa sehemu ya lishe yako mara kwa mara? Je, unaweza kusaidia afya ya macho, au unaweza kusaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, au unaweza kuchangia afya ya damu na mifupa? Na je, kuna watu ambao wanapaswa kuwa waangalifu na kiasi wanachokula? Leo tutajadili faida mbalimbali zinazoweza kupatikana kwa kula mchicha mara kwa mara, pamoja na njia bora za kutayarisha na tahadhari muhimu. Hakikisha unatazama hadi mwisho, kwa sababu kuna jambo muhimu sana kuhusu mchicha ambalo watu wengi hawajui. Kama unapenda mada za afya, ni kuombe bonyeza alama subscribe na kengele pembeni yake. Mchicha ni nini? Mchicha ni aina ya mboga za majani zinazoliwa sana katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na Afrika. Kuna aina tofauti za mchicha, na kwa ujumla ni chakula chenye maji mengi na kalori chache, huku kikitoa virutubisho muhimu. Mchicha unaweza kuwa chanzo cha virutubisho kama vitamin A, carotenoids, vitamin C, vitamin K, folate, madini mbalimbali yakiwemo magnesium na potassium, nyuzi za chakula na antioxidant. Kiasi cha virutubisho kinaweza kutofautiana kulingana na aina ya mchicha na jinsi ulivyopikwa. Faida zake. Faida ya kwanza, unaweza kusaidia afya ya macho. Mchicha una virutubisho vya mimea vinavyohusishwa na afya ya macho, hasa carotenoids. Virutubisho hivi vinaweza kusaidia kulinda seli dhidi ya athari za oxidative stress, kwa kuwa macho ni miongoni mwa viungo muhimu vinavyotumika kila siku. Lishe ya mboga za majani inaweza kuwa sehemu nzuri ya mpango wa jumla wa kuyatunza macho. Hii haimaanishi kwamba kula mchicha pekee kutatibu matatizo ya macho, lakini kula mboga mbalimbali kama sehemu ya lishe bora kunaweza kuchangia afya ya mwili kwa ujumla, ikiwemo macho. Kwa hiyo, badala ya kusubiri matatizo yatokee, kuwa na tabia ya kula mboga za majani mara kwa mara kunaweza kuwa hatua nzuri ya lishe bora. Namba 2, unaweza kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Je, mara nyingi unapata choo kigumu? Mchicha una nyuzi na maji ambavyo vinaweza kusaidia mfumo wa mmeng'enyo kufanya kazi vizuri zaidi. Nyuzi huchangia kuongeza kiasi cha mabaki ya chakula kwenye utumbo, kusaidia choo kupita kwa urahisi, kusaidia afya mfumo wa chakula na kutoa hisia za kushiba. Lakini kumbuka, ukiongeza vyakula vya nyuzi, ni muhimu pia kunywa maji ya kutosha. Mchicha ukiongeza na maji ya kutosha pamoja na mazoezi, ni mchanganyiko mzuri kwa afya ya mfumo wa chakula. Namba 3, unaweza kusaidia afya ya moyo. Mboga za majani ni sehemu muhimu ya lishe yenye afya ya moyo. Mchicha una virutubisho mbalimbali na madini ambayo yanaweza kuchangia mfumo wa mwili kufanya kazi vizuri. Pia, kwa sababu ni chakula chenye kalori chache, unaweza kuwa chaguo zuri kwa watu wanaotaka kula kwa mtindo unaosaidia kudhibiti uzito. Baada ya kula mboga zilizokaangwa kwa mafuta mengi, unaweza kupika mchicha kwa kiasi kidogo cha mafuta na kuchanganya na vyakula vingine vyenye lishe bora. Kumbuka, mchicha si dawa ya ugonjwa wa moyo, lakini unaweza kuwa sehemu ya mtindo bora wa maisha. Namba 4, unaweza kusaidia afya ya damu. Mchicha unaweza kuwa na folate na madini ya chuma ambayo ni virutubisho muhimu kwa mwili. Madini ya chuma yanahusika katika utengenezaji wa hemoglobin, yani seli hai nyekundu za damu, wakati folate pia ina nafasi muhimu katika uzalishaji wa seli. Lakini kuna jambo la muhimu. Madini ya chuma yanapopatikana kwenye mimea hayafyonzwi kwa urahisi sawa na baadhi ya aina zinapopatikana kwenye vyakula vya wanyama.
Ushauri mzuri: kula mchicha pamoja na chanzo cha vitamini C kama vile nyanya, pilipili hoho, chungwa au limao. Kunaweza kusaidia ufyonzaji wa madini ya chuma kutoka kwenye chakula. Hata hivyo, mtu mwenye dalili za upungufu mkubwa wa damu anapaswa kupimwa hospitalini baada ya kutegemea mchicha pekee kama tiba. Namba 5, unaweza kusaidia afya ya mifupa. Afya ya mifupa inahitaji mchanganyiko wa virutubisho mbalimbali pamoja na mazoezi. Mchicha unaweza kuchangia baadhi ya virutubisho vinavyohitajika katika lishe yenye afya ya mifupa, ikiwemo vitamini K na madini mbalimbali. Lakini kumbuka, mifupa yenye afya haihitaji mchicha pekee. Lishe bora inapaswa kujumuisha vyakula tofauti kulingana na mahitaji ya mtu. Pia, mazoezi ya kubeba uzito wa mwili kama kutembea na kufanya mazoezi ya nguvu yanaweza kuwa muhimu kwa afya ya mifupa. Namba 6, unaweza kusaidia kudhibiti uzito. Kama unajaribu kupunguza au kudhibiti uzito, mchicha unaweza kuwa chaguo zuri kwa sababu kwa kawaida una kalori chache, maji mengi, nyuzi na virutubisho mbalimbali. Nyuzi zinaweza kusaidia mtu kujisikia kushiba kwa muda mrefu zaidi. Lakini tahadhari ni hii: mchicha wenyewe unaweza kuwa na kalori chache, lakini namna unavyopika unaweza kubadilisha kiasi cha kalori. Ukiongeza mafuta mengi, siagi nyingi na viambatanishi vyenye kalori nyingi, chakula kinaweza kuwa na nishati zaidi. Kwa hiyo, njia ya kupika mchicha ni muhimu zaidi. Namba 7, unaweza kusaidia mfumo wa kinga. Mwili unahitaji lishe bora ili mfumo wa kinga ufanye kazi vizuri. Mchicha unaweza kuchangia baadhi ya vitamini na antioxidant zinazopatikana katika vyakula vya mimea. Lakini ni muhimu kuelewa kwamba hakuna chakula kimoja kinachoweza kuongeza kinga kwa miujiza au kuzuia magonjwa yote. Afya nzuri ya kinga hutegemea mambo mengi yakiwemo lishe mbalimbali, usingizi wa kutosha, mazoezi, kudhibiti msongo wa mawazo, usafi, kupata chanjo zinazopendekezwa. Kwa hiyo, mchicha unaweza kuwa sehemu moja muhimu ya lishe bora, lakini si suluhisho pekee. Namba 8, unaweza kusaidia afya ya ngozi. Lishe yenye matunda na mboga mbalimbali inaweza kusaidia mwili kupata virutubisho vinavyohitajika kwa afya ya ngozi. Mchicha una maji na virutubisho mbalimbali vya mimea. Antioxidant zinazopatikana kwenye mboga zinaweza kusaidia kulinda seli dhidi ya oxidative stress. Lakini kumbuka, afya ya ngozi pia huasiliwa na maji ya kutosha, usingizi, mionzi ya jua, usafi wa ngozi, homoni, magonjwa mbalimbali na lishe kwa ujumla. Kwa hiyo, kula mchicha pekee hakumaanishi ngozi itabadilika ghafla, lakini inaweza kuwa sehemu ya mpango wa lishe bora. Namba 9, unaweza kusaidia kupata virutubisho muhimu bila kalori nyingi. Hii ni moja ya sababu kubwa zinazofanya mboga za majani kuwa muhimu. Mchicha unaweza kukupa virutubisho mbalimbali huku ukiwa na kiwango kidogo cha kalori ukilinganisha na vyakula vingi vya kusindikwa. Hii inamaanisha unaweza kuongeza mboga kwenye sahani yako ili kuboresha ubora wa lishe. Mfano wa sahani bora unaweza kuwa mchicha au mboga nyingine, wanga wa kiasi unaofaa, maharage, samaki, mayai na chanzo kingine cha protini pamoja na tunda. Hii husaidia kufanya lishe iwe na mchanganyiko mzuri zaidi. Antioxidants zinaweza kusaidia kulinda seli za mwili. Mwili hukumbana kila siku na michakato mbalimbali inayoweza kusababisha oxidative stress. Mboga za majani zina kemikali asilia za mimea na antioxidant ambazo zinaweza kusaidia mwili katika mifumo yake ya kawaida ya ulinzi. Hii ndiyo sababu kula aina tofauti za matunda na mboga kunapendekezwa. Usile mchicha pekee kila siku ukisahau mboga nyingine. Badilisha aina za mboga ili kupata virutubisho mbalimbali. Unaweza kubadilisha kati ya mchicha, matembele, kisamvu, mnafu, moringa, kabichi na kabeji. Kadri unavyokuwa na mchanganyiko mzuri wa vyakula,
ndivyo inavyoongeza nafasi ya kupata virutubisho tofauti. Je, kuna hatari ya kula mchicha kila siku? Kwa watu wengi, kula mchicha kama sehemu ya lishe yenye mchanganyiko kunaweza kuwa salama, lakini kuna baadhi ya tahadhari muhimu. Watu wenye matatizo ya figo au historia ya mawe kwenye figo. Baadhi ya mboga za majani zina oxalate. Watu wenye historia fulani ya mawe hawa wanashauriwa kupunguza au kutumia kwa kiwango sahihi pamoja na ushauri wa mtaalamu kuhusu kiasi kinachofaa. Namba 2, watu wanaotumia baadhi ya dawa za kugandisha damu. Mabadiliko makubwa ya ghafla katika ulaji wa vyakula vyenye vitamin K yanaweza kuwa muhimu kwa baadhi ya wagonjwa wanaotumia dawa kama warfarin. Hii haimaanishi waache kula mchicha bila ushauri. Kwa hiyo, mara nyingi tunashauri kutumia kwa kiasi pamoja na ushauri wa mtaalamu wa afya, ni daktari au muuguzi au mtaalamu wa lishe kuhusu kiasi kinachopendekezwa cha mchicha. Usile aina moja ya chakula pekee. Afya bora inahitaji mchanganyiko wa vyakula. Hata kama mchicha una faida nyingi, bado unahitaji wanga, protini, mafuta yenye afya, matunda na mboga mbalimbali. Jinsi ya kupika mchicha. Ili kufurahia mchicha kama sehemu ya lishe bora, osha vizuri. Osha majani vizuri kwa maji safi na kuondoa uchafu. Usipike kwa muda mrefu kupita kiasi. Kupika kwa muda mrefu sana kunaweza kupunguza baadhi ya virutubisho vinavyoharibu lishe au vinavyoharibika kwa joto. Tumia mafuta kwa kiasi. Hii inaweza kusaidia kudhibiti kalori za chakula. Chagua au changanya na vyakula vingine. Ongeza chanzo cha vitamin C kwenye mlo. Kwa mfano, kula tunda lenye vitamin C pamoja na mlo wako ili kusaidia ufyonzaji wa madini ya chuma kutoka kwenye vyakula vya mimea. Jambo muhimu la kukumbuka: kula mchicha kila siku hakumaanishi kwamba utapona magonjwa yote. Mchicha si dawa ya miujiza au si dawa ya kisukari, presha, saratani, upungufu mkubwa wa damu na magonjwa ya figo, lakini unaweza kuwa sehemu ya lishe yenye afya inayosaidia mwili kupata virutubisho muhimu na kufanya kazi vizuri. Kama una ugonjwa au dalili zinaendelea, ni muhimu kupata uchunguzi na ushauri kutoka kwa mtaalamu wa afya. Kwa ujumla, mchicha ni mboga yenye thamani kubwa kwenye lishe. Ukila mara kwa mara kama sehemu ya mlo wenye uwiano, unaweza kusaidia mwili kupata virutubisho mbalimbali na kuchangia afya ya mfumo wa chakula, afya ya macho, lishe yenye afya ya moyo, upatikanaji wa baadhi ya virutubisho muhimu kwa damu, afya ya mifupa, udhibiti uzito, lishe inayounga mkono mfumo wa kinga. Lakini kumbuka jambo moja: siri ya afya si chakula kimoja kila siku. Siri ni kuwa na mlo wa aina mbalimbali, kiasi kinachofaa, mazoezi, maji ya kutosha na mtindo bora wa maisha. Na mimi nimejifunza jambo jipya kuhusu mchicha. Niandikie kwenye sehemu ya maoni. Mchicha ni muhimu. Usisahau kulike, kushare, subscribe ili upate elimu zaidi kuhusu afya, lishe na maisha bora. Swali la leo: je, wewe unapenda kupika mchicha kwa mafuta ya kawaida, karanga au nazi au mchanganyiko mwingine? Tuambie kwenye sehemu ya maoni.